Governors Abdulswamad, Sherrif of Mombasa and Siaya's James Orengo have denied claims by the Deputy President that county governments have received 10 billion shillings being funds for El Nino mitigation. Speaking while distributing relief food and clothes to victims affected by floods in Kisauni, Mombasa, the two county bosses accused the government of failing to plan ahead of the El Nino season. Mimi kwanza ni kuomba Mungu Mwenyezi Mungu azijalie ziingie. Itikieni amin. Lakini Orengo, Waswahili wanamsemo, ukweli hauna haja ya nguzo ya kuweza kusimama. Ukweli ujaribu kuuzamisha unavyotaka kuuzamisha, ukweli utaweza kuibuka wenyewe. Leo mimi natoa kauli hapa kama gavana wenu. Hamna ndururu hata wacha ndururu. Ile pesa za zamani zile za kutoboka pia hamna hata moja pesa ya El Nino iliyoweza kufika katika Mombasa. Ndugu gavana wa Siaya hapa ameweza kuconfirm ya kwa pia wao. Walisema walikuwa na bilioni fulani ya kutoa kwa wananchi na kwa serikali gatuzi, yani hela za El Nino, na hajatoa hata ndururu, na Siaya hawajatoa, na ikiwa ametoa Mombasa ningejua. Kwa hivyo hiyo ni uongo. Mkitaka kujua sifa za mnafiki na serikali ya Kenya kwanza, ni serikali ya unafiki. Mombasa, oh!